بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Allah ambariki ndugu yetu na shekhe wetu Abu al-Faraj Sheikh Khattabi ibn Hamid وفقه الله تبارك وتعالى لما فيه رضاه, kwa khutba yake yenye manufaa, khutba ambayo ina mafundisho makubwa na nasaha nzito. Tuzichukue nasaha hizi tuzifanyie kazi, lakini pia tuwafikishie na wenzetu. Tusiathirike sana na maisha haya dunia ikawa ni sababu ya kusahau akhira yetu, kwa sababu kufanya hivyo hiyo ni hasara kwetu sisi, wa na'udhu billahi min su'il hal. Sheikh amechelewa kidogo kuingia katika mimbari kwa sababu ya mvua, kama ambavyo tumeona mvua imekuja ghafla na imemkuta njiani, tayari ashatoka na alikuwa kwenye bodaboda, ndio maana amefika. Sheikh ameloa, Allah ampe subira, na kitambaa chenyewe ndo kamwambia kiweke pembeni, kavua kilemba kwa sababu kiko chaba. Na hapa ndo unaona umuhimu wa mashekhe hawa kuwa na usafiri wao, tena usafiri wenyewe wa magari, sio usafiri wa bodaboda, sababu amekuja na bodaboda, lakini kwa sababu ni usafiri ambao hauna stara, ndio maana amekuja amefika meloa. Lakini ingekuwa na usafiri wa gari anafika akiwa ni mustarihi. Hapa tunapata fundisho kwa sisi ambao tunawasa, wale ambao Allah tabarak wa taala amewaruzuku mali. Inatakiwa kuangalia mashekhe zao katika vitu kama hivi vya umuhimu katika maisha. Nyinyi mnatembelea magari mazuri, lakini mashekhe wenu wanadandia bodaboda. Mnaona haya maisha mazuri, sio? Yani mnafurahi nyinyi, mnatembelea magari mazuri, mnabadilisha V8 mavogi wa kadha, lakini mashekhe zenu wanadandia mabodaboda wa kadha. Siku moja hapa, ilikuwa ni wiki ya pili ya Ramadhani, nilikuwa nimemwalika khatibu aliyehutubu hutuba iliyopita, Sheikh Abu Lubaba kutokea Mbagara kuu kule, ndio ilikuwa hutuba yake. Sasa ikatokea mvua kama hivi, sisi tunamsubiri khatibu anakuja. Kwetu huku hakuna mvua, lakini Mbagala inapiga mvua ya kutosha. Sheikh ananipigia simu, bwana, saa 6:20, ananiambia hapa siwezi kutoka Sheikh, sababu usafiri mushkila. Maana yake nikidandia bodaboda nitafika huko, mpaka nafika huko nitakuwa nimeloa sana na Mbagala ni mbali. Basi nikamwambia, wewe swali huko mimi wacha nipande. Nikawa nimepanda kwa dharura siku hiyo hapa, walillahi alhamdu, na Ijumaa ikaenda vizuri. Lakini angekuwa na usafiri siku ile, Sheikh angekuja moja kwa moja na mvua yake bila hofu yoyote. Kwa hivyo tuzinduke katika hili Waislamu, hasa wale ambao mmejaliwa na Allah tabarak wa taala kuwa na wasa. Msifurahi na mkaendelea kuridhika na maisha haya mnayoishi ikiwa nyinyi mnaneemeka katika vipando vilivyokuwa vizuri, halafu mashekhe zenu wanatembelea bodaboda na usafiri mfano wa bodaboda beskeli, kwa maana kwamba hapa mjini beskeli sio nyingi, na hutaona shekhe amepanda beskeli sana, ni bodaboda. Tusiridhike sana na maisha haya, na Allah tabarak wa taala anakuoneni na hayo maisha mnayoishi, na mfahamu ya kwamba haya maisha ya dunia, kama tulivyosikia katika hutuba, ni maisha ya mpito tu. Hizo mali unazozikusanya shekhe, ipo siku tunaziacha ghafla, watu wanabaki wanazigombania. Sasa chenye kukufaa ni kile ambacho umekitoa kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, kikakubaliwa kwa Allah subhanahu wa taala. Hii ilikuwa ni taaliki ambayo imenijia baada ya kumuona shekhe amefika hapa meloa kabisa, sema AC imemkausha kidogo, amekufika hapa meloa kabisa. Hii kaniingia kidogo, nikasema nitatia taaliki.
kwamba hii haijathibiti, yani haijathibiti kabisa mashekhe kudandia bodaboda alafu nyinyi na pesa zenu mnatembelea magari mazuri, haijathibiti kabisa. Sasa mashekhe ametumwa? Hapana, yani imekuja ghafla tu baada ya kumuona shekhe. Nikakumbuka kabisa na tukio lile la shekhe aliyechelewa kuja, aliyeshindwa kuja kwa sababu ya mvua. Yote haya ni kwa sababu ya shida ya usafiri kwa mashekhe, na hiki ni kilio cha mashekhe kama sijasema wote, yani waliokuwa wengi, ndio kilio cha mashekhe wengi katika upande wa sehemu hii ya usafiri. Kuna baadhi ya sehemu ambao mashekhe inatakiwa wafiki, waende wakafanye da'wa, waende wakafanye nadwa, waende wakafanye mihadhara, wanashindwa kufika kwa sababu ya usafiri. Shekhe amealikwa kwenda Mbagala, kwenda wapi, kwenda kufanya muhadhara, anadandia bodaboda. Mushkila hada, shekhe anadandia bodaboda. Taqillaha ya akhi, unaingia kwenye vogi, unafunga vioo, alafu shekhe wako unamcheki anadandia bodaboda pale. Yeye unaona haya ni safi kabisa hii.